Stefan Yazitski amezaliwa mwaka 1996 mwezi wa 3 akiwa na umri wa miaka 26. Amezaliwa katika jiji la Abidjan nchini Ivory Coast akiwa na uraia wa Burkina Faso. Ana urefu wa futi 5 na inchi 11. Alianza maisha yake ya soka katika kituo cha Rayo Vallecano chini ya miaka 19 mwaka 2014. Alitimkia klabu Deportivo San Ragu de Lop iliyokuwa ikishiriki ligi daraja la pili maarufu kama Segunda Division 2 Group 4. Alitumikia klabu hiyo katika michezo 24 na kufanikiwa kufunga mabao mawili pekee. Baada ya mwaka mmoja na klabu hiyo, Julai 1, 2016 waliamua kuvunja naye mkataba. Stefan Azizki alikaa miezi 6 bila kuwa na timu. Januari 9, 2017 alitimkia Cyprus katika klabu ya Athletic Club Omonia Nicosia iliyopo katika jiji la Nicosia. Azizki alicheza michezo 13 na klabu hiyo na kushindwa kufunga bao lolote. Mwaka mmoja baadaye, Januari 17 mwaka 2018, alitolewa kwa mkopo katika klabu ya Aris Limassol. Azizki akiwa na Aris Limassol alifanikiwa kucheza michezo 5 kutokana na changamoto ya nafasi dhidi ya wazoefu kama Amiche mwenye asili ya Spain, Evdoras Silvestre, Theodosis Capru pamoja na Yusuf Krista. Kulingana na umri wake na kiwango cha wachezaji hao, kulimfanya Azizki kushindwa kuonyesha uwezo wake wakati akiwa bado kinda mwenye miaka 21. Ilipofika mwisho wa mkopo wake na Aris Limassol Juni 8, 2018, Azizki alirejea Omonia Nicosia kwa miezi miwili. Mnamo Agosti 23, 2018, Azizki alitimkia Nea Salamis Famagusta FC iliyo katika jiji la Amorfostos nchini Cyprus, akicheza jumla ya michezo 6 bila kufunga bao lolote. Hivyo Azizki ndani ya misimu 3 nchini Cyprus katika vilabu vya Omonia, Aris Limassol pamoja na Nea Salamis amecheza jumla ya michezo 24 bila kufunga bao. Mnamo Januari 22, 2019, Azizki alirejea rasmi nchini Ivory Coast na kujiunga na klabu ya Afak Jenakuu baada ya mkataba wake na Nea Salamis kumalizika. Katika msimu wake wa kwanza na Afak 2019-20, aliisaidia kumaliza katika nafasi ya 5 Cote d'Ivoire Ligue 1. Aliisaidia klabu hiyo kushinda michezo 9, kutoa sare 5, huku ikipoteza michezo 6 pekee katika michezo 20 ya ligi. Hivyo Azizki aliisaidia Afad kupanda nafasi 5 baada ya msimu wa 2018-19 kumaliza katika nafasi ya 10. Msimu wa 2020-21, ASEC Mimosa waliamua kumsajili baada ya kuvutiwa na ufundi wake. Azizki msimu wake wa kwanza alifanikiwa kutoa ubingwa na kuchaguliwa kuwa mchezaji bora wa Ligue 1 ya Ivory Coast. Msimu wa 2021-22, ASEC walishiriki klabu bingwa Afrika, lakini safari yao haikuwa nzuri baada ya kutolewa na CR Belouizdad ya nchini Algeria kwa faida ya bao la ugenini. ASEC walishinda mabao 3 dhidi ya 1 nyumbani na kupoteza mabao 2 kwa 0 ugenini. Azizki alitoa asisti ya bao la pili kwa Konate Karim katika ushindi wao wa 3-1 nyumbani. Azizki alisaidia ASEC kutinga hatua ya makundi kombe la shirikisho Afrika. Hii ni baada ya kuihakikishia ASEC ushindi dhidi ya Inter Club ya Angola. Azizki alifungia ASEC bao la 3 katika ushindi wa mabao 3-1 kabla ya kutoka sare ya 2-2 nchini Angola. Pia alionyesha uwezo mkubwa sana dhidi ya Simba baada ya kuifungia ASEC bao 1 pekee katika kipigo cha bao 3-1 kwa Mkapa. ASEC Mimosas wanarudi mchezo wa ile chenga Marekani sana ile. Kiungo huyu Stefan Azizki, jezi nambari 10 mgongoni. Azizki pia alifunga bao dhidi ya Simba katika dimba la Stade de la Mati nchini Benin, mechi ikimalizika kwa ASEC kushinda kwa mabao 3-0. Azizki pia aliwavuruga RS Berkane kwa goli lake la ufunguzi dakika ya 57, mechi ikimalizika kwa ASEC kushinda kwa mabao 3-1. Azizki amecheza michezo 8 sawa na dakika 657, amefunga mabao 4.
Kwenye mechi za ligi akiwa na ASEC amefunga mabao 12 na kutoa pasi za mabao 6 katika mechi 18 alizocheza. Tarehe 7 Juni 2022, Aziz Ki alijumuishwa kwenye kikosi cha Burkina Faso, The Stallions, kilichovaa Eswatini. Makes it 3-1 to Burkina Faso. Bimin Sanu aliingia kutokea benchi dakika 81 na kuifungia Burkina Faso bao la 3. Mechi ikimalizika kwa 3-1.